Amjambo wanafunzi wapendwa, karibuni katika kitengo kingine ambacho nimekitenga rasmi kwenu kujibu maswali ambayo nimekuwa nayaulizwa na wanafunzi wengi kuhusu viwakilishi nafsi ya tatu. Katika umoja, nafsi ya tatu tuna yeye na katika wingi ni wao. Kwa hivyo, nitafanya kitengo hiki kama maswali, ambapo nitakuuliza maswali huku utayajibu ukitumia yeye au wao. Tuko pamoja? Kabla ya kwanza, ni vizuri ujue yeye itatumika katika umoja na wao itatumika katika wingi. Sawa sawa? Swali la kwanza. Pengo walisafisha darasa lao. Pengo walisafisha darasa lao. Unachagua jibu kati ya yeye au wao. Jibu mwafaka ni wao. Kwa nini tuchague wao? Kwa sababu sentensi yetu iko katika wingi. Walisafisha. Walisafisha darasa lao. Kwa hivyo, tutachagua jibu wao. Wao walisafisha darasa lao. Swali la pili. Kumbuka nitatua katikati ya kila swali, ndiposa wewe uweze kuchagua jibu. Sawa? Swali la pili. Pengo anaipenda nchi yake. Pengo anaipenda nchi yake. Jibu mwafaka ni yeye. Kwa nini tunachagua yeye? Kwa sababu sentensi yetu iko katika umoja. Pengo anaipenda yeye. Anaipenda nchi yake. Swali la tatu. Pengo aliwaambia wasafishe darasa. Pengo aliwaambia wasafishe darasa. Yeye au wao? Jibu sahihi ni yeye. Aliwaambia. Sentensi yetu iko katika umoja. Yeye aliwaambia wasafishe darasa. Swali la nne. Sisi na Pengo tutacheza pamoja. Sisi na Pengo tutacheza pamoja. Jibu sahihi ni wao. Sisi na wao tutacheza pamoja. Sisi inaonyesha wingi wa mimi. Halafu tuna neno tutacheza. Neno hilo liko katika wingi. Kwa hivyo jibu letu ni wao. Sisi na wao tutacheza pamoja. Swali la tano. Pengo ni mwanariadha hodari. Pengo ni mwanariadha hodari. Jibu sahihi ni yeye. Yeye ni mwanariadha hodari. Kwa maana sentensi yetu iko katika umoja. Katika umoja tutachukua kiwakilishi nafsi yeye katika nafsi ya tatu. Katika wingi wao. Tuendelee. Swali la sita. Pengo walipongezwa kwa kuimba wimbo wa taifa vizuri. Pengo walipongezwa kwa kuimba wimbo wa taifa vizuri. Jibu sahihi ni wao. Kwa maana sentensi yetu iko katika hali ya wingi. Wao walipongezwa kwa kuimba wimbo wa taifa vizuri. Swali la saba. Pengo amevitunza vitabu vyake. Pengo amevitunza vitabu vyake. Jibu sahihi ni yeye. Kwa hivyo hapa tunabaini kama sentensi iko katika umoja au wingi. Kama iko katika umoja, unachagua jibu yeye. Kama ni wingi, wao. Yeye amevitunza vitabu vyake. Sentensi iko katika hali ya umoja. Swali la nane. Pengo ni mwananchi mzalendo. Pengo ni mwananchi mzalendo. Je, sentensi yetu iko katika hali ya umoja au wingi? Katika umoja. Kwa hivyo, jibu yetu itakuwa yeye. Yeye ni mwananchi mzalendo. Swali la tisa. Mimi na Pengo tutapanda miti siku ya mazingira.
Mimi na Pengo tutapanda miti siku ya mazingira. Kwa hivyo kwanza ubaini kama sentensi iko katika umoja au wingi. Mimi na Pengo tutapanda miti siku ya mazingira. Jibu sahihi ni wao. Maana sentensi yetu iko katika wingi. Tutapanda miti. Tutapanda. Kumaanisha tutakuwa wengi. Kwa hivyo, mimi na wao. Mimi na wao tutapanda miti siku ya mazingira. Natumai umeelewa jinsi ya kujibu maswali katika viwakilishi nafsi ya tatu. Ambayo ni yeye katika umoja na wao katika wingi. Nipo hapa kujibu maswali yote ambayo mtakayoniuliza. Nitawafanyia video. Uliza swali lolote ambalo unataka. Nami nitalishughulikia kwa kina. Hadi wakati mwingine, kwa heri.